wametuzoesha chungwa, wakatuambia tialala, wakatuambia tibim. Sasa tukauliza, sasa hawa kuelewa hile filosofia ya uchumi ambaye tunasema lazima ikue bottom up economic model. Hata rais wa Marekani akasema hawa kuelewa hiyo ni shida, kwa sababu ya masomo, kwa sababu wameshika chungwa. Sasa hiyo wheelbarrow, hawaoni wheelbarrow. Wheelbarrow is a symbol of the hustler. The hustler nation uses different instruments and equipment. Wheelbarrow is one of them. So it represents all the tools that the hustlers use. Ule akona boda boda, pikipiki. Ule akona jembe, analima. Ule mama akona kikapu ya kubeba mboga. Ule akona tuk-tuk. Ule akona sharani. Wote wamesikizana wakasema, alama yetu, our symbol of unity, is a wheelbarrow. Sasa mina shindwa, kila chama iko na symbol yake. Wengine wako na symbol ya kuku. Wengine wako na alama ya umbrella. Wengine wako na alama ya chungwa. Sasa wewe, mbona uongei juu ya kuku yako ama jogo yako? Hutaki kuongea juu ya hiyo mavuli yako? Hutaki kuongea juu ya hiyo chungwa ambayo tunasikia imeanza kuoza? Sasa usiku, mchana, jioni, wewe ndi wheelbarrow. Tunataka tuwambie, we are ready to engage you on the philosophy, the economic philosophy behind the bottom-up economic model. Muki tusikiza na muki ungana na sisi katika chama cha UDA. Na tunataka sisi tuongee na wale ambayo ni wasomi. Unajua shida ya rafiki yangu Joho ni masomo. Ni masomo. Ya masomo. Masomo.